the freedom. We cannot be thinking about changing the existing constitution if we cannot respect the existing constitution. Tunaomba serikali ya Kenya ya kwamba tuwapatie nafasi kila kiongozi ambaye hako na haja na wito wa kufikia sehemu yeyote katika nchi ya Kenya apewe nafasi ya kufika huko. Azungumzie raia, akuje Chesumei hapa, azungumze na watu wa Chesumei, watu wa Nandi. Watu wa Nandi wakikubali kwamba maneno yao ndio hiyo, wapewe nafasi ya kupigia kura sehemu hiyo. Let us respect the current constitution so that we can be able to move forward together as a nation. Kwa hivyo mama mjeta mjeta angosiri watakambeja walejo